natafuta nikutunze langu ua na uzuri ulonao, na kuacha nyumbani peke yako, roho inaniuma mwenzio, natamani nishinde kando yako, na uzuri ulonao, na kuacha nyumbani, roho inaniuma mwenzio, natamani nishinde pembeni yako. Nafsi inanituma upendo uko nje ya maneno, ila vitendo. Kama bubu akipenda atanena vipi kwa maneno, basi na vitendo. Kiziwi hata ukimwambia nakupenda wala asiki, ila vitendo. Wewe sijui sababu za kukupenda, siwezi sema ila utaona. Najua ulinizungusha sana, sijaliwa ni mambo ya ujana. Kukupenda wewe sijuti, maneno yalisemwa mengi sana, kuna wakati nilikata tamaa. Kukupenda Dodoma sitoki. Okay, anaitwa Ben Paul. Yeah. Ambaye ameshafanya sound check yake na yuko tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kutumbuiza mji wa Dodoma na kuifanya Dodoma isimame. Tunasema ya kwamba Dodoma stand up kwa miaka 30 ya Bongo Flava. And now on stage, kutoka Manzese, kutoka TikTok Connection, and now we go MB Dog. MB Dog, makofi tafadhali kwake. OG. Bwana Dodoma mambo vipi? Watu wa Dodoma mambo vipi? Bwana hip hop mwimbaji ndio hapa, usio bwana. Legendary, miaka mingi sana. Mimi nataka kukukumbusha mavitu fulani hivi ya 1 na 2 na 3. Jina langu ni Bwana Muhammad Ali aka MB2 the Dog. So kwamba tunaimba sometimes wanalia, hofu na mashaka ulipa na dona share. Nisema waje Mnyamwezi nikakungojea. Sijasikia bado vizuri. So kwamba tunaimba sometimes wanalia, hofu na mashaka ulipa na dona share. Nisema waje Mnyamwezi nikakungojea. Sababu mimi kuja kwako, mimi mwenyewe nimekuchagua.
Bwana hiyo cheve tunacheza rege au sio? Mikono juu, mikono juu. Tena pamoja. Mimi za mchumba, sauti ya nyuki nasikika, sogea karibu baby, tenzi Afrika, nipe uhuru pia, nikisma potoka, tukalimani pia, niwe free na rakoba, tenzi kwa fujo mwangu, moyo wangu soteka, royo Afrika ratidi, mimi ndo mwenye nasikika, hivi kwa nini media, moyo wangu nautesa, hivyo shoboki pia, inavyonipenda kwa Afrika, yeah, I need you. Bwana rest in peace marehemu Abdul Bonge. Bwana wadau wote pale shout wana kwa jitihada zao na harakati zao katika Bongo Flava. Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema waliko. Amen. Also bwana, tutaendelea mbele hii watu baadaye ndio tutaelewa vizuri. Thank you. Yeah. Thank you, MP Dog.